Jasa Sprinter Supply Service and Spare Parts. Leo tunataka kugusia karatasi zetu za sticker. Pendo kachiki kwanza sticker pet, hii ni sticker ya transparent. Wengine wanapenda kuita clear. Hii ni sticker ambayo inapatikana ofisini kwetu tu. Hii ni sticker transparent. Inafuata hii ni bright silver sticker ambayo ni plastic. Hii ni waterproof sticker ambayo ni plastic. Inafuata hii ni holographic sticker ambayo pia ni bidhaa ambayo inapatikana ofisini kwetu Jasa Sprinter Supply Service and Spare Parts peke yake. Nyingine ni milk white ambayo inashika manyeupe pia na hii ni waterproof. Pia inapatikana Jasa Sprinter Supply Service and Spare Parts peke yake. Inafuata ni sticker kwa ajili ya wajasiriamali, ni sticker hii ambayo ya kawaida sio plastic. Pia inapatikana Jasa Sprinter Supply Service and Spare Parts peke yake. Na nyingine ni RC waterproof A4, pia nayo inapatikana Jasa Sprinter Supply Service and Spare Parts peke yake. Karatasi zote ambazo nimekuonyesha mwanzoni na hizo ambazo nafuata, zote tutaenda kuchambua karatasi moja moja ili kujua kazi yake na faida yake kwenye kazi yako. Wewe endelea kufuatilia video zetu. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Jasas, Facebook tunatumia Jasas, YouTube Jasas Printers. Karibu sana. Jasas Printer Supply Service and Spare Parts. Tunazo spare za printer mbalimbali, bila kusahau tunaweza kukutumia popote ulipo.